Mama Boko, habari yako? Salama. Mzima. Nashukuru Mungu. Naona kumekucha. Sana. Mnaruka ruka ile ile. Jumapili mnakwenda kucheza dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Young Africans. Nini unachokitarajia kwenye mchezo huo? Yaani Jumapili ninachokitarajia mimi na ninachokiona mimi kipo juu yetu ni kwamba Jumapili Yanga tunaenda kuwalaza. Kwa nini unasema mnaenda kuwalaza? Nimeona mimi kutokana na sasa hivi wachezaji wangu jinsi walivyo na jinsi wanavyocheza sasa hivi wenye Yanga wameiona kutokana na yule mtu mkali aliali ni ile yani ilikuwa kama mistake tu lakini tumetoka nao sawa tunashukuru tumeanza kuwafunga akarudisha tumeenda kwao tumeafunga akarudisha kwa hiyo ninachosema ni mimi hivi yani Yanga wajiangalie sana kwa hiyo siku ya Jumapili kesho kutwa tunatoka Mama Boko unatarajia mwanao Boko akicheza atacheza Na kama akicheza atafunga goli ngapi? Na kama akicheza atafunga goli ngapi? Yaani ninachokuamini kwa mwanangu atafunga goli moja. Atafunga goli moja. Mimi nataka kujua ukipata nafasi ya kuzungumza na Boko kuelekea mchezo wa Jumapili utamwambia nini? Nitamwambia mwanangu kwa sababu kila siku waga namwambia tayari kwa mechi kwamba mwanangu na nadhani ananisikilizaga tangu mwanzo waga namwambia na alikuwa anasikiliza nadhani mlimuona katika mechi za nyuma jinsi alivyojitahidi. Kwa hiyo na mimi pia namsisitizia kwa leo. Najua yuko kambini mwanangu. Ila namsisitizia kwamba akae asiwe na stress, awazie mchezo Jumapili. Asiwe na nini? Na stress. Ili mchezo wa Jumapili ajitahidi na mimi nikiwa kama mama yake namwombea Mungu. Mwanangu jitahidi afunge hata goli hili moja. Mama Boko. Mnakwenda kucheza na Yanga. Yanga wanasema wanaongoza ligi. Nyinyi mtakuwa ngazi ya kuendelea wao kuongoza ligi. Yaani wanasema wao wanaongoza ligi. Watawafanya nyinyi ngazi ya kuendelea kuongoza ligi. Sio kweli. Kwa nini unasema sio kweli? Sio kweli kwa sababu tulipofikia bado hatujafikia na hatua tuliokuwa nayo sisi ni nzuri na nategemea kwamba hatua yetu tulishafunga yeye pia huko mbele tutakuwa na hatua nzuri. Tutafika mbele vizuri na tutaongeza ligi. Mashabiki wao wanasema mchezo wa mwisho kufungwa ni dhidi ya Ihefu. Hakuna mtu mwingine yeyote atakayekwenda kuwafunga. Kwa wengine lakini sio kwa tu sisi wana Simba. Mchezo wa mwisho mliwafunga mbili bila. Leo mchezo mnakwenda kucheza Jumapili. Unatarajia mnakwenda kupata goli ngapi? Tutafunga mbili kwa moja. Wao watafunga moja ila sisi tutafunga mbili. Goli atafunga nani? Mimi ninavyotabiria. Goli atafunga nani? Mimi kwanza nampa Kibu Dennis. Wa pili nampa Bareke. Tatu nampa na Boko pia atatia goli moja. Zimekuwa sio mbili tena tatu. Nimemtisitizia mwanangu katika mawili hayo. Na yeye labda anaweza akachangia pia likatokea. Ila nimeongeza nyongeza ya akiba baba. Ongea na mashabiki wenzako wa Simba kuelekea Jumapili. Mimi ninachoambia mashabiki wenzangu wa Simba kutokana na hamasa tunayoifanya. Nafanyia hamasa naomba kama kweli tuna mashabiki wa Simba naomba aje kwa wingi siku ya Jumapili kesho kutwa ili kuisapoti timu yetu ya Simba tufurahi pamoja tuwe pamoja na tushuhudie magoli ambayo tutakayofunga Yanga ili kila mtu akitoka siku uwanjani awe na furaha awe na